githeri na akanitumbukisha jiko ya makaa kwa uso. Wakanichoma mpaka siku naelewa chochote. Nilijigundua nikiwa mochari ya Molo. So kutoka leo wananchi, nimesamehe walionitendea kitendo kama hii na ninaambia vijana, tuende amani kabisa. Tuache maandamano. Bure tutapigana, tukue maskini, tukila kitu koromoke, uinde rafiki yako, uwe jirani yako, uwe ndugu yako. Vijana, wacheni maandamano, wacheni Nadhani naambia vijana, tuache vita. Kwa maana mimi niliumia, sina mzee, uso ndio hii, watoto ndio hii, yani wametoroka juu ya hii sura. Na tunaambia wananchi, tuache vita kabisa, hata kama kura nane na nane atachukua, atutaki kujua. Tunataka amani jitu ya Kenya. So nini nilichomwa, pande wa Molo, Kresoi. Na nilikuwa na mzee, tulikuwa na kazi yetu, mimi nilikuwa mkulima, nilikuwa najenga duka, lakini saa hii kila kitu iliboromwewa. Sasa tulipo wajamaa walipoingia ndani, ilikuwa watu 12, vijana. Lakini walipoingia wakatoa kisu zao, wakaniambia omba Mungu yako ya mwisho. Nilikuwa na mimba mwezi 8 na nusu, lakini walianza, yani wakuwa na huruma kabisa, wakanichoma choma kisu huku, miguu, wakanigonga ingine hapa, mikono, mzee naye kato vidole kieko kwa mesa, akamwambia omba Mungu yako ya mwisho. Akamtoa simu zake za siri, akakata ya shingo nikiona. Sasa mimi nimeacha chiko ya makaa, akatoa githeri chini, wakanishikilia hiyo chiko ya makaa. Akanichoma, sikusikia walienda saa ngapi. Chumi nilikuwa ninasimika. Amani. Sasa nilijigundua nikiwa mochari. Siku ya 4, yani siku ya 3. Nasikia naambiwa, "Joyce, amuka, say Jesus." Uko mahali mbaya, tasoma chini yako. Hasa nilikuwa nasema ni stoo ya mahindi. Hasa kasema hii stoo ya mahindi. Nani alinilete? Nikasikia tena sauti ananiambia hapana, si stoo ya mahindi, uko mahali mbaya. Sasa nikaanza kukaa chini, nikaomba kabisa. Mpaka watu wa mochari walinikuta nikiomba tu. Mwingine akasema ulikuwa unasema customer ni nyingi na huyu ameamka. Akasema ati ameamka. Tugonge, mwingine akasema tusimgonge, mwingine akasema tutagonga, mwingine akasema tukimgonga akona mimba wacha na yeye. Tuite madaktari tu, akaita madaktari, akapeleka wodi ya Molo na nikashonwa. Daktari kusikia akasema miguu ya mtoto ndio hii. Na akona mtoto na mtoto ako hai. Tufanya aje? Akasema hapana, tusitoe, atajifungua. Sasa nikasongezewa na nikakaa wiki moja, nikajifungua peke yangu. Kijana barubaru anaitwa Emmanuel Kiplangat. Juni Emmanuel ni kwa ajili ya Mungu. Yaani niliona yule mtoto ame survive. Ili tumuite Emmanuel. Sasa watoto wangu walikuwa wametoka na majirani, walikuwa Molo police station. Watu walikuwa wamejaa sana hivi. Sasa nikaambia madaktari, mimi najisikia kabisa. Watoto wako hai. Bwende ni police station muende muone. Nikaleta wale wasichana Sharon Chepuri, Miriam Chemtai. Watoto akasema, "Woi, si mama wetu." Wakatoroka. Wakafuata wale majirani tu. Mimi kuleta watoto wanakataa. Mpaka sasa nikaomba maombi mpaka wa leo niko juzi tena tukafurukana na babangu, nikaenda kukomboa nyumba pande wa Kericho. Sasa niko na taabu nyingi, lakini ninasema kwa nchi ya Kenya vita siingie tena juu watu wakipigana, si watakuwa kama Joyce, si sura tu itachomwa tu. Na watu ukienda maandamano tarudi na mguu mmoja, urudi na macho moja. Hakuna haja tupigane, tunataka amani ijiti ya Kenya. Ninasamehe yote yote, hata akikuja kuniambia nitoe maji nitawasamehe. Tatoe maji nipige chai na tukunywe. Nitasamehe. Na kwa mandugu zangu na mimi niko dada yao. Watu ya siasa saa hii, kila mtu mwenye anaomba kura akitembea mahali, tuachane afanye kazi yake.